I want problems always. Yes, you. Mambo ni matatu wewe. Unaenda api, rudi hapa man. Rudi hapa matutu tena nayo. Jesus! Namba kwa. Namba. Hmm? Hey, bwana. Uy, jamaa. Hey. Munoza vitu fresh bwana. Hey! Iko poa? Iko tamba bwana. Yes! Kichukua yote. Ayayayaya, lamba bro. Ayayayaya. Ah. Pesa tuko nayo tunaweza kukumbea. Wacha tukupatie pesa, wacha tukupatie do. Tupatie. Chukua do, tunakulipa bwana. This is Illuminati, chukua pesa. Chukua pesa. Chukua pesa. Roger nikuambia kutaka do. Kuna form ya Melbet, sawa? Kuna form ya Melbet. Imetokea. Unaenda pale, una deposit do. Unatumia promo code yangu which1x. Unapewa bonus ya 200. Bro no moka. Usitumie VPN. Ndio hii hapa, ndio hii hapa. Naweza kwa above 20, siko above 25 years. Yaani kwa above 25. Bas, iko na offer bro, enda kwa Melbet. Melbet. Na ndio hii. Ni use promo code. Bro, use promo code. Ndio ile camera pa.